Raila na biashara ya na bilioni zake. SK Masharia is a billionaire. Ameamini Raila na biashara ya Royal Media mogul. Haya, Royal Media nani? Peter Munga ni billionaire. Ameamini Raila na biashara yake. James Mwangi ameamini Raila na biashara yake. Sasa wewe unauza dawa ya mende hapa na dawa ya panya unasema Raila ataharibu biashara yako. Dawa ya mende, dawa ya panya. Raila ataharibu dawa ya mende na dawa ya panya. Hiyo ndio information nilikuwa nataka nipeane.